Hivi karibuni kuna trending moja ilitrendi sana ya dada yetu ambaye alipata mtoto hivi karibuni. Amepata mtoto kwa muda mrefu, alikuja akashakasha tamaa, na zipo klipu zake alifika mahala akahojiwa akasema ni yeye kashakata tamaa, hawezi kupata tena mtoto, labda Mungu amemwona vipi na vipi. Zipo klipu hizo. Lakini Mwenyezi Mungu kamuonesha uumbaji wake, kapata mtoto. Nchi na watu mbalimbali wamefurahi, baadhi waliofurahi na wengine wamesupporti. Lakini kwa bahati mbaya kimechosahaulika. Sioni kama kuna jamii ambayo inamkumbusha huyu dada yetu mtoto huyo kampata kwa njia isiyokuwa ya halali, imzindue kwamba asiendelee kupata watoto kwa njia kama hiyo. Sioni kabisa. Kila mmoja anayezungumza anasupporti, anafurahia, anasherehekea. Lakini kumkumbusha kwamba wewe huyo mtoto utakuwa masuul siku ya kiyama, utaulizwa dada yangu. Na kwa ujumbe kama huu na kupitia jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali, mimi naomba ujumbe huu huyu dada umfike vizuri na mwenzie, kwamba asifurahie tu mtoto ambaye amempata nje ya ndoa. Ni mtoto huyo wa zinaa kama dini inavyosema kwa Uislamu. Mtoto akiwa nje ya ndoa ni mtoto wa zinaa, na utaulizwa kwa nini umemleta mtoto wa zinaa. Kwa hivyo, kwa kuwa Qur'an inatuambia taawanu alal birri, saidianeni kwenye jambo la wema, na mimi nakusaidia dada yangu kwa jambo la wema, funga ndoa kama lilivyo jina lako. Fanya wema wa kufunga ndoa. Na nilimsikia huyo bwana aliyekutia mimba akasema sasa hivi atakuwa bandika. Niliona clip yake anasema ametoka bandu bandika, kitoka huyu anaweka mwingine. Maana yake anazini ndio maana yake. Sisikii kama kuna clip inayosema kwamba sasa hivi baada ya hapa mimi nitamuoa ili tupate watoto wa halali. Hakuna hiyo clip. Iko tu bandu bandika. Maana yake ni kuzini na kuzini. Kuzini na kuzini. Kama nyie ni Waislamu, dini ya Kiislamu hairuhusu habari kama hiyo kwa namna yoyote, na sisi tumejivua dhima hii na Allah anashuhudia kwamba wewe ni staha, wewe ni mtu, ni kioo cha jamii, watu wanakuiga, wanakufahamu. Lakini kupata mtoto nje ya ndoa ni hatari kwako. Leo unafurahi kwa mtoto huyo, lakini kesho utalia kwa kuulizwa ulimpata vipi mtoto kwa njia ya zinaa. Ulishindwa nini kufunga ndoa? Nini kilikupelekea hukufunga ndoa? Jiandae majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo, kwa kufupisha hayo na kuasa katika jukwaa hili, rudi kwa Mola wako, fungeni ndoa, na sio wewe tu, na wasanii wengine wote. Maana wasanii wana tabia, shekhe, wanazaa hovyo hovyo. Unasikia kazana yule, kazana huyu, kutangaza zinaa, hawaoni aibu. Subhanallah, subhanallah. Asbaha al-munkara maarufa. Sasa yani kitu kimekuwa vice versa. Bali inaonekana zuri inaonekana baya. Kwa hiyo sisi tunakuhusia dada yetu Wema Sepetu, wewe ni Muislamu, olewa. Ndio utafurahia ndoa na huyo na watoto utakaowapata utawafurahia vizuri. Lakini kitendo cha kusema tu muo mnazaa kama vile maana tunaweza kusema kama panya, maana yake panya yeye hana ndoa, hana nini, anajizalia tu. Sasa ukizaa kwa staili hiyo, hayo ni maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utajuta katika kuyajibu masuala hayo. Si wewe tu, na wenzako wote, na wengine hata ambao sio wasanii, Waislamu wote wanaotufuatilia na wanafanya upuzi wa zinaa, kuzalisha watoto wa watu nje huko. Basi muache mara moja kwa ajili ya Allah, fungeni ndoa. Halafu ndoa, dini yetu ya Kiislamu ni nyepesi kabisa. Unaruhusiwa kufunga ndoa hata ya mkopo, Sheikh. Midhari mmekubaliana, mahari utalipa siku nyingine. Kuna watu wengine wana wajukuu na wanadaiwa madeni ya mahari. Sasa kwa nini unapata uzito? Haya, pia vile vile kuna ndugu yetu Sheikh Nuruddin Kishki. Anatoaga ofa ndoa 100. Watu anawalipia mahari. Yaani wewe huna hata jitihada basi ya kwenda hata na wewe ukajisajili kwa wale kwa Kishki kwamba na mimi natamani ndoa. Yaani sasa wewe unamjibu nini Mola wako? Yaani ndoa ya bure hutaki, ya kukaramia hutaki. Wewe unazini tu, uhuni. Hapana. Katika dini ya Kiislamu hayo mambo yamekatazwa kabisa kabisa na yamekemewa vikali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni Alhamisi nyingine tena nakutana katika jukwaa la Dr. Sayyidna Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, ikiwa ni mwendelezo wa majukwaa mbalimbali, na leo tuko na wageni wetu. Tutakuwa na Sheikh Ibrahim, lakini pia ni mwamba kabisa katika masala mazima ya kuzungumza lakini kwa da'wa. Basi nadhani katika utastafidi na utasikia ladha, lakini pia utapata mafundisho yaliyokuwa bora kabisa kutoka kwake, na ikiwa sambamba Dr. Sayyidna Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali ambaye yeye ndio atasimamia mada kuu kabisa katika jukwaa letu hili. Lakini bila kusahau tunaye pia mgeni wetu mwingine ambaye naye punde atawasili hapa, tutakuwa naye katika jukwaa hili. Na kubwa kabisa, kipindi cha jukwaa la Dr. Sayyidna Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali kinaruka hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani kila siku ya Alhamisi kuanzia baada tu ya swala ya adhuhuri, basi wakinaruka mara zote siku ya Alhamisi. Kwa hivyo ndio kufuatilia sisi katika media zetu hizi ili kupata yale yaliokuwa bora kabisa na kheri nyingi zitapatikana. Lakini pia kumbuka, ofisini kwetu hapa unaweza ukawasiliana nasi kupitia 0748869733 au 0659869734. Unaweza kutupigia simu hivi sasa ili kupata mrejesho ama kupata ufafanuzi zaidi au kupata maelekezo aina mbalimbali. Basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizo. Na mimi nikwambie tu, jukwaa hili malengo yake ni kuelimisha jamii, lakini pia katika hali za namna mbalimbali kuhusiana na masuala ya dini yetu, lakini pia na masuala mazima ya afya zetu. Ima una maradhi katika mwili wako au maradhi yasiyo uzonga mwili, maana yake maisha yako yamekuwa na dhiki za aina mbalimbali, jukwaa hili litakunufaisha kwa 100%. Na muda huu ni mkaribishe Sheikh Ibrahim ili awe tayari kabisa kukuletea mada adhimu ambayo bila shaka itakufanya uweze kurelax, lakini pia ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha vitu gani, na hasa katika mwendelezo wa maisha yetu na zile amri za Mwenyezi Mungu kuna wajibu gani na umuhimu gani wa kuzifuata ili kupata rehema za Mwenyezi Mungu, lakini pia kuielekea afya ikiwa tu tumepoteza kwa taratibu zilizokuwa bora kabisa. Muda huu ni kualike Sheikh Ibrahim, karibu sana. Wanajukwaa wako tayari kabisa kukusikiliza na wana bila shaka wataraji kupata aliyokuwa bora kutoka kwako. Tafadhali mashkura. Alhamdulillahi alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ahli Muhammad كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله تبارك وتعالى كان وهو على مكان قبل خلق المكان لم يتغير له عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. والصلاة والسلام على من سمي باسم أحمد على وزن أفعل، فزيد في أوله همزة لتفضيل الجنسي فصار أحمد، ثم أسكنت فاء الكلمة لتمام لبناء الوزن فصار أحمد يحمد إحمادا، وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, katika jukwaa hili la Sheikh Dr. Sheikh Yusufu Diwani Mshindo Al-Ghazali na wale wanaotufuatilia kupitia mitandao, jambo la kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika jukwaa hili adhim. Ni jukwaa ambalo lina malengo ya kuwaongoza Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Ukiwa unafuatilia jukwaa hili hautaondoka patupu. Na malengo haya yote ni kutokana na Sheikh Yusufu Diwani Mshindo Al-Ghazali kuweza kutekeleza katika yale ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kuitumia ilmu wakati tumeipata na kuigawa. Sasa mimi katika jukwaa hili kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha katika jukwaa hili. Lakini pia nimshukuru Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali kwa kunialika katika jukwaa hili adhim. Jukwaa ambalo linafuatiliwa na watu mbalimbali duniani. Na mimi nikasema nitatoa mchango wangu katika kile ambacho tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuelekeza tufikishe. Sasa leo mimi nitafikisha katika muktadha huu. Inshallah mada yangu nakusudia kuelezea, inasema kichwa cha habari, nadhiri si sehemu ya utatuzi wa shida zetu, bali ni sehemu ya uchamungu. Ndio mada yangu itasimama hapo, kwamba nadhiri si sehemu ya utatuzi wa shida zetu, ila ni sehemu ya uchamungu. Kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu tunahadaika kwamba nadhiri, ukitoa nadhiri kwa shida ulizokuwa nazo, basi itakuwa ni sehemu ya kumshawishi Mwenyezi Mungu kukuondoshia balaa ulokuwa nalo. Au ukitoa nadhiri, basi itakuwa ni sehemu ya kufikia malengo yale ambayo ulikuwa unataraji kuyafikia kwa haraka, basi ikapelekea nadhiri yako ndiyo hiyo asbabu. Hiki ndio kitu ambacho katika mada yangu nataka insha Allah tuelimishane. Sehemu ya nadhiri ni sehemu ya ibada, yani uchamungu, kukuweka karibu na Allah, si sehemu ya utatuzi wa shida zako. Ndio maana kila kitu kina mahala pake. Unapotakiwa kunywa dawa utakunywa dawa. Unapotakiwa kupaka dawa utapaka dawa. Unapotakiwa kwenda hospitali kuchoma sindano utachoma sindano. Mahala unapotakiwa kusomewa dua unasomewa dua. Kila kitu kina mahala pake. Sasa tunapozungumzia nadhir, kuna watu kwa sababu ametafuta mtoto kwa muda mrefu, anakwambia yani kama nikipata mtoto, nikijalia kupata mtoto, nitakula ugali chini. Yani nitasonga ugali nitaweka chini, halafu nitakula pale. Sasa akiamini ya kwamba labda Mwenyezi Mungu ana shida na hiyo nadhiri yake ya kulia ugali chini, aidha wali chini, hivyo vitu katika dini havipo. Ndio maana nataka tufundishane, tuelekezane. Ukitazama katika surati Nisa, katika surati Al-Insan, katika surati Al-Insan Mwenyezi Mungu ameeleza vizuri katika aya ya 5. Anasema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Hakika ya watu wema watakuwa peponi wanakunywa vinywaji vilivyo vizuri kwa kutumia glass zilizo nzuri, tena vile vinywaji vilivyochanganywa na kafur. Wanawachuoni wanaelekeza kafur ni kama ni kinywaji ambacho kina baridi isiyoumiza, kina ladha nzuri, kinanukia vizuri, ukila unasikia raha, unahisi raha. Hiyo ndio kafur. Sasa Allah akaendelea akasema aina yashrabu biha ibadullahi yufajirunaha tafjira. Ni chemchemu ambazo watakunywa watu wa peponi, ambazo chemchemu hizo anasema yufajirunaha tafjira. Ibn Abbas amesema ayyumazijunaha tamzija. Hamtawekewa ukomo wa kutumia, mtachanganya mnachokitaka, mnajiachia. Taka ladha hii, taka ladha, mnajisevia. Ladha hii, ladha ile, ladha hii, almradi muwe katika starehe ile Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia. Khalafu mbele akasema yufuna binadhrin wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Hapa sasa mahali shahidi kwamba yufuna, hawa watu wema wanatekeleza, walikuwa wakitekeleza ahadi zao, manake zile nadhiri. Yufuna bin nadhir wa yakhaf, lakini wakati wanatekeleza nadhiri zao huku wakimhofu Allah subhanahu wa ta'ala juu ya siku hiyo ya kiyama, ambapo kuna adhabu iliyokuwa kubwa na yenye kuumiza. Sasa hapa tunatazama, wewe unapotoa nadhiri yako kwamba mimi nikipata mtoto nitalia chakula chini, hapa pana ucha Mungu. Ni kwamba hakuna chakula kina heshima. Huwezi ukasema
kuweka chakula chini iwe ndio sababu ya Mungu sasa akupe mtoto kwa sababu ana shida, akumeka chakula chako chini. Sasa ndio nini? Ni vitu ambavyo katika Uislamu hatutakiwi kuvinentertain kabisa. Wewe ukiwa na shida, Mtume Muhammad sallallahu amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Anasema waulizeni wanaojua ikiwa nyie hamjui. Hamna maarifa. Kwa hiyo wafateni watu ambao wana maarifa ya kuweza kuwasaidia yale matatizo yenu. Kwa hiyo ukitazama, tuangalie wale watu wema waliopita katika nadhiri, wao walifanya nini, na hapa ndio itakuwa uswatun hasana. Tumtazame Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Nabiiullah Ibrahim alitoa nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, alikuwa ana shida gani ili Mwenyezi Mungu amtatulie kwa sababu ya ahadi ya kumchinja mwanae? Ilikuwa hakuna chengine zaidi ya ucha Mungu. Tarehe inasema alitoa mbuzi 1000 kwa ajili ya Allah fi sabilillah. Halafu akaja akatoa ng'ombe 300 kwa ajili ya Allah fi sabilillah. Halafu akaja akatoa ngamia 100 fi sabilillah. Kitendo hicho kikawataharukisha watu. Wakaanza kujifikiria inakuwaje? Waanza kusema sasa, hivi vipi unatoa mali zote hivi? Ukitaka nini? Ibrahim alayhi wasallam aliwajibu akasema, si tu hawa wanyama, hata ingehitajika nafsi ya kiumbe ambaye ni mwanangu wa kumzaa, kama ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Allah mimi nitamchinja. Angalia, sio kama anataka ana shida kitu fulani Mungu amfanyie ndio nataka nimchinje mwanangu. Alisema ya kwamba hata nyinyi mnashangaa mimi kutoa hivi vitu vyote, lakini hata kama italazimika Mwenyezi Mungu atanipa amri ya kumchinja mwanangu wa kuzaa, mimi kwa ajili ya Allah ninaweza nikamchinja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha ulimwengu kwamba Nabiiullah Ibrahim alayhi salam ni baba wa imani kweli kweli, na alizungumza vile kwa ajili ya Allah. Yale maneno aliyachukua, wanasema watu wa tarehe, ilipita miaka mingi. Baada ya miaka mingi mpaka amefika kuoa na kuchelewa kuzaa, akazaa mtoto jioni. Maji ya jioni, yuko katika uzee. Mtoto anasema inakadiriwa ilikuwa kati ya miaka 7, wengine wanasema kati ya miaka 13, mahama kana riwaya hizo. Lakini ni mtoto ambaye alikuwa tayari anajitambua, anaweza kuongea na kufanya harakati za hapa na pale. Pale ndo ladha ya mtoto imefika, akaambiwa ufi ahadaka, tekeleza sasa ile ahadi yako. Mungu anakutaka umchinje mtoto. Nabiiullah Ibrahim kwa siku ya kwanza aliamka akanajiuliza maswali, hadha min indillahi am min shaitan? Hivi ndoto hii ni ya shetani au ni ya Mwenyezi Mungu? Akauchuna siku ya kwanza. Siku ya pili tena ndoto ile ikajirejea. Alivyoamka akajua kwamba hii ndoto ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka mimi nishatoa nadhiri hii na mimi nitatekeleza ahadi hii, nitamchinja mtoto. Ukitazama hapa, kinachotafuta hapa ni ucha Mungu. Sio ana kitu anachotaka Mungu amfanyie ndio maana anataka kuchinja mtoto. Kwa hiyo Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam akataka kutekeleza, na alikuwa na nia kutekeleza kumchinja yule mtoto, isipokuwa Mwenyezi Mungu aliziwia. Kisa hiki maarufu watu wanakifahamu. Alifikia mahala pa kutaka kumchinja kabisa, na amepeleka kisu katika shingo, kikakataa kukata. Paka anakiuliza, wewe kisu, wewe kwa nini nakata shingo unakataa? Kwa sababu alikata jiwe pembeni likapasuka mara 2. Halafu akauliza, wewe jiwe inakuwaje ukate, wewe kisu unakata jiwe lakini shingo ukate? Akasema, ana baina amrain, mimi niko kati ya amri 2, baina khaliq wa makhluq. Niko kati ya amri ya khaliq muumba na kiumbe. Unafikiri mimi nitaacha amri ya muumba nifuate amri ya kiumbe? Muumba anasemaje? Ananikataza nisikate shingo, wewe unaniambia nikate. Sasa pale ndipo Mwenyezi Mungu alipotelemsha kondoo wakiwa wanajibizana pale, ikambadala kwamba tayari amedhihirisha ile nadhiri yake ya kwamba ametimiza, ana uwezo wa kumchinja mtoto ikiwa kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu na ndugu zangu mnaonifuatilia, nadhiri hii ukiitazama ilikuwa inalenga ucha Mungu. Tutazame na nadhiri nyingine ya hawa watu waliopita, waja wema. Mwenyezi Mungu ana historia nadhiri ya mama mmoja ambaye amemzungumza katika surati Al-Imran kuanzia aya ya 35. Allah anasemaje katika surati Al-Imran?
Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu ameelezea kisa hiki akasema, wa idh qalat imraati imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiun alim. Yalla falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. كلما دخل عليها زكريا محراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. تكبير. Allahu Akbar. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonesha nadhiri ni uchamungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Natakiwa uoneshe uchamungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ana historia anasema, idh qalat imra'atu Imran, kumbuka aliposema mke wa mzee Imran, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiun alim. Asema, Mola wangu mimi nina ujauzito, nina kiumbe kilichoko tumboni, nina nadhiri kwako ya Allah, nitakapojifungua huyu mtoto namtoa wakfu, atakuwa ni mhudumu wa msikiti. Angalia, na alichokusudia hapa huyu mama alikusudia mtoto wa kiume. Akasema nikijifungua mtoto wa kiume huyu nitamtoa wakfu awe mhudumu wa msikiti. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Alipojifungua akamwambia, Mola wangu, sasa mbona nimejifungua mtoto wa kike, itakuwaje? Mungu anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akati anamhistoria anamwambia wallahu a'lamu bima wada'at. Huyu mama anaongea haya maneno lakini hajui kama Mungu anajua kwa kile alichokizaa. Mungu ana malengo na hicho alichokizaa. Mungu anajua katika ahadi aliyokuwa ameitoa. Wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha. Mungu anajua mwanamke si kama mwanaume, lakini wewe mama tulia. Huyu mama atakiwa atulie. Mama alisemaje? Wa inni sammaituha Maryam. Pamoja na yote haya nimepokea, lakini mtoto wangu ninamuita jina Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim. Na mimi ninamlinda huyu mwanangu huyu kwako Mwenyezi Mungu, muepushe na shetani yeye na kizazi chake. Dua hii inatufundisha hata sisi wazazi tuwe na utaratibu ya kuombea dua watoto wetu. Sio unamwacha tu hivi hivi, unampa vitu vya ajabu, mwisho wa siku vinabadilika kuwa laana. Muombe dua mtoto. Sahihi. Sasa wewe umeudhiwa na jirani, asira yake unaipeka kwa mtoto, umejifungua unamuita matatizo. Mtoto wako unamuita matatizo. Shida. Anaitwa shida. Na anapata tabu kweli kweli sha. Mpaka anajuta. Kuna watu mashaikh wanabadilisha maisha, sio kuna watu wanabadilisha majina washakuwa ni watu wazima. Wana jina hapa linanitesa bila shaka hili jina hili. Ni shida, ni shida. Na hii yuko sehemu zote. Makabila mengi wanatumiaga mambo haya. Sisi kule kwetu Kigoma kuna jina moja huwa ukilisikia mpaka unashangaa. Wanamuita kwa lugha ya Kiha ngenda vachu kamate. Cheke hilo jina hilo. Yaani mtu maana yake hiyo ni kila ninapokwenda natemewa mate. Hilo jina umempa mtoto. Anapokwenda anatakiwa atemewe mate. Huo si mtihani? Kwa sababu nini? Aliudhiwa na familia, aliudhiwa na jirani, aliudhiwa na mtu na huyu na yule, anamuita ngenda vachu kamate. Na kweli utatemea mate kweli kweli. Sasa hili sio taratibu. Katika moja ya haki za mtoto ni kumpa majina mazuri. Sahihi. Sasa kwa sababu tunakuwa tunabeba vitu katika ufahamu uliokuwa mdogo na hatutaki kufuatilia ufahamu sawa sawa, tunajikuta tunawaingiza watoto wetu katika shida. Tazama huyu mama
Amemzaa huyu mtoto, anamkabidhi Mwenyezi Mungu, anasema inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim. Mola wangu namkabidhi kwako yeye na kizazi chake, maana bado kichanga, anakikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na kizazi chake. Na ndio maana alikuja kuzaa mtoto ambaye ni Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Dua ya mama yake, amemwombea mtoto wake shetani asiwaguse hawa. Na Mungu anasemaje katika Qur'ani? Ndio inaripoti, inasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Mwenyezi Mungu alipokea ile dua kwa kabuli njema. Wa ambataha nabatan hasana, akamkuza makuzi mazuri mema. Wakafalaha Zakaria, Zakaria akamlea. Sasa ile mtoto akaenda kulelewa kwa Nabii Zakaria. Kamlelea wapi? Msikitini, ambao ni mama alikuwa anatamani, alitoa ile nadhiri akasemaje? Mwenyezi Mungu, nikizaa mtoto natamani muweke nini? Nitamweka msikitini au mhudumu. Na alipata unyonge kwamba nimemzaa wa kike. Kwa nini nimemzaa wa kike hata? Sasa Mungu anamwambia Allah, wallahu alamu bima wadat, Mungu anajua. Walaysa dhakaru kal untha, mwanamke si mwanamke, Mungu anajua yote. Lakini ile lengo lake Mungu akamtimizia. Wakafalaha Zakaria, Zakaria akamlea msikitini. Qur'ani inaendelea inasema kullama dakhala alaiha Zakaria mihraban wajada indaha rizqa. Kila alipokuwa Zakaria akiingia msikitini mule, katika sehemu alipokuwa amechukua hifadhi ile mama huyo, bibie huyo Maryam, anamkuta anakula riziki ambayo hajui kaipata wapi, kaleta nani, yeye hakuiandaa. Na hapa pana funzo. Zakaria alishtuka, akamuuliza aina laki hadha ya Maryam, aina laki hadha, umepata wapi chakula hiki? Na sisi wazazi lazima tujifunze. So mtoto analeta chochote, wewe unakula, hujui kakipata wapi, hana kazi, wewe unapeleka, awe wa kike au wa kiume. Lazima wewe unajua kabisa mtoto wangu anafanya kazi, hiki alicholeta kimetokana na nini, na kazi anayofanya. Lakini kwa mradi kimefika tu, wewe tu lete hapana. Zakaria ametaka kujua aina laki hadha, hii chakula humu ndani haijaandaliwa. Kwa nini wewe unakula chakula hii? Umepata wapi mtoto wewe? Na mtoto wa kike. Qalati huwa min indillah. Maryam akamjibu akamwambia hii imetokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mungu anatoa riziki, anamruzuku anayemtaka pasipo kuhesabu. Kwa hiyo ukitazama upande huu nao bado tunamuona huyu mja mwema amefanya nadhiri kwa ajili ya nini? Ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba anataka afanikishiwe jambo fulani ndo akaahidi. Sasa Shekhe, naam, kabla kuendelea hapo, linaweza likaja swali. Naam. Ninaweza vipi kutofautisha baina nadhiri pamoja na ahadi? Ahadi. Nadhiri tunaangalia kwa hawa waja wema waliotangulia. Nabii Ibrahim ametoa nadhiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mimi kwa ajili ya Allah. Basi mimi nitafanya chochote hata ikibidi kumchinja mtoto kama Mwenyezi Mungu ameniambia. Na ikiwa kama huyu mama naye akasema kiumbe nilichokuwa nacho nikikizaa, nataka hiki kitoto, huyu mtoto atakuwa ni mhudumu wa msikiti. Sasa sisi tofauti yetu inakuja hapa. Huyu mtu mwenye shida anasema mimi nimeshatafuta mtoto sana sipati. Nikipata mtoto nitatembea uchi kutoka mtaa wa kwanza hadi wa pili. Hivi niambia hadi ya namna hiyo Mungu inamsaidia nini? Au jamii inasaidika nini na hadi kama hiyo? Na wala Mwenyezi Mungu hahitaji vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni ahadi za kipuzi na ni ahadi ambazo hazina maana na hatupasi kuzifuata kama Waislamu. Unatafuta mtoto, fuata process. Tuna shekhi wetu hapa, Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali. Mungu amemjalia, ana ilmu kubwa, ana maarifa mbalimbali. Hapa ana dawa inaitwa mkono wa Idi. Mkono wa Idi, mashallah, kumbe huko hapa kabisa. Huu ni mkono wa Idi ambao unamsaidia mtu juu ya masala mazima ya utafutaji wa familia. Uweze kupata mtoto, uweze kufika mahala unapotaka kufika, lazima upate mkono wa Idi. Lakini pia vile vile kuna dawa nyingine ni haqul mujarrab. Haqul mujarrab hii ni kwa sababu ya sihiri. Nafikiri hii hapa, haqul mujarrab. Hii hapa nayo ni inaweza kukusaidia katika mambo ya uchawi. Hii ni haqul mujarrab.
Sasa na zingine nyingi tu, kuna visomo mbalimbali hapa anafanyia. Sasa wewe una shida ya kusema natafuta mtoto, mambo yamekuwa magumu na nini, unasema nikiweka ahadi, nadhiri, hii nadhiri mimi Mungu atakupa huyo mtoto kwa sababu umetoa nadhiri. Yaani Mungu shekhe, kwa lugha nyepesi, kama unampanga Mwenyezi Mungu. Yaani unamshikisha penati kwamba mimi Mwenyezi Mungu nitalia chakula chini. Yaani Mungu ana shida kukuona wewe unakula chakula chini. Haiwezekani. Wala Mungu eti unatoa nadhiri zisizotekelezeka. Yaani vitu labda vya aibu, nitatembea uchi mtaa mzima. Yaani Mungu eti akupe sasa mtoto ili akuone utatembea mtaa mzima. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Kwanza Mungu anajua kila kitu toka haujazaliwa na mpaka umezaliwa. Anajua kila kitu. Kwa hiyo tusiingie katika mifumo ambayo haina miongozo inayotokana na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hawa ni watu ambao tunatakiwa kuwaiga. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam na huyu mke wa Nabii Zakaria ametuonesha njia gani ambazo unaweza ukatoa nadhiri na ukapata faida, lakini sio nadhiri ambazo za kutaka kufanya vitu vya haramu. Kuna vitu vingine tukifanya tunasifiana, lakini tunasahau kusaidiana. Mwenyezi Mungu anasema taawanu ala albirri wa taqwa, saidianeni kunako jambo la wema na ucha Mungu. Kwa mfano hivi karibuni kuna trending moja ilitrendi sana ya dada yetu ambaye alipata mtoto hivi karibuni. Amepata mtoto kwa muda mrefu, alikuja akasha tamaa, na zipo klipu zake alifika mahala akahojiwa akasema ni yeye kashakata tamaa, hawezi kupata tena mtoto, labda Mungu amemwona vipi na vipi. Zipo klipu hizo. Lakini Mwenyezi Mungu kamuonesha uumbaji wake, kapata mtoto. Nchi na watu mbalimbali wamefurahi, baadhi waliofurahi na wengine wamesapoti. Lakini kwa bahati mbaya kimechosahaulika. Sioni kama kuna jamii ambayo inamkumbusha huyu dada yetu mtoto huyo kampata kwa njia isiyokuwa ya halali, imzindue kwamba asiendelee kupata watoto kwa njia kama hiyo. Sioni kabisa. Kila mmoja anayezungumza anasapoti, anafurahia, anasherehekea, lakini kumkumbusha kwamba wewe huyo mtoto utakuwa masuul siku ya kiyama, utaulizwa dada yangu. Na kwa ujumbe kama huu na kupitia jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali, mimi naomba ujumbe huu huyu dada umfike vizuri na mwenzie, kwamba asifurahie tu mtoto ambaye amempata nje ya ndoa. Ni mtoto huyo wa zinaa kama dini inavyosema kwa Uislamu. Mtoto akiwa nje ya ndoa ni mtoto wa zinaa, na utaulizwa kwa nini umemleta mtoto wa zinaa. Kwa hivyo, kwa kuwa Qur'an inatuambia taawanu ala albirri, saidianeni kwenye jambo la wema, na mimi nakusaidia dada yangu kwa jambo la wema, funga ndoa kama lilivyo jina lako. Fanya wema wa kufunga ndoa. Na nilimsikia huyo bwana aliyekutia mimba akasema sasa hivi atakuwa bandika. Niliona clip yake anasema ametoka bandu bandika, kitoka huyu anaweka mwingine. Maana yake anazini ndio maana yake. Sisikii kama kuna clip inayosema kwamba sasa hivi baada ya hapa mimi nitamuoa ili tupate watoto wa halali. Hakuna hiyo clip. Iko tu bandu bandika. Maana yake ni kuzini na kuzini. Kuzini na kuzini. Kama nyie ni Waislamu, dini ya Kiislamu hairuhusu habari kama hiyo kwa namna yoyote, na sisi tumejivua dhima hii na Allah anashuhudia kwamba wewe ni staha, wewe ni mtu, ni kioo cha jamii, watu wanakuiga, wanakufahamu. Lakini kupata mtoto nje ya ndoa ni hatari kwako. Leo unafurahi kwa mtoto huyo, lakini kesho utalia kwa kuulizwa ulimpata vipi mtoto kwa njia ya zinaa. Ulishindwa nini kufunga ndoa? Nini kilikupelekea hukufunga ndoa? Jiandae majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo, kwa kufupisha hayo na kuasa katika jukwaa hili, rudi kwa Mola wako, fungeni ndoa, na sio wewe tu, na wasanii wengine wote. Maana wasanii wana tabia, shekhe, wanazaa hovyo hovyo. Unasikia kazana yule, kazana huyu, kutangaza zinaa, hawaoni aibu. Subhanallah, subhanallah. Asbaha al-munkara maarufa. Sasa yani kitu kimekuwa vice versa. Bali inaonekana zuri inaonekana baya. Kwa hiyo sisi tunakuhusia dada yetu Wema Sepetu, wewe ni Muislamu, olewa. Ndio utafurahia ndoa na huyo na watoto utakaowapata utawafurahia vizuri.
Lakini kitendo cha kusema tu muwe mnazaa kama vile maana tunaweza kusema kama panya, maana yake panya yeye hana ndoa, hana nini, anajizalia tu. Sasa ukizaa kwa staili hiyo, hayo ni maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utajuta katika kuyajibu masuala hayo. Si wewe tu, na wenzako wote, na wengine hata ambao sio wasanii, Waislamu wote wanaotufuatilia na wanafanya upuzi wa zinaa, kuzalisha watoto wa watu nje huko, basi muache mara moja kwa ajili ya Allah, fungeni ndoa. Halafu ndoa, dini yetu ya Kiislamu ni nyepesi kabisa. Unaruhusiwa kufunga ndoa hata ya mkopo, Sheikh. Midhari mmekubaliana, mahari utalipa siku nyingine. Kuna watu wengine wana wajukuu na wanadaiwa madeni ya mahari. Sasa kwa nini unapata uzito? Haya, pia vile vile kuna ndugu yetu Sheikh Nuruddin Kishki. Anatoaga ofa ndoa 100. Watu anawalipia mahari. Yaani wewe huna hata jitihada basi ya kwenda hata na wewe ukajisajili kwa wale kwa Kishki kwamba na mimi natamani ndoa. Yaani sasa wewe unamjibu nini Mola wako? Yaani ndoa ya bure hutaki, ya kukaramia hutaki, wewe unazini tu. Uhuni hapana. Katika dini ya Kiislamu hayo mambo yamekatazwa kabisa kabisa na yamekemewa vikali. Na sisi tunafikisha ujumbe huu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atufungulie khairi zote tuweze kufuata haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali, nimesikia kuna mgeni mwingine hapa na sitaki nichukue muda mrefu. Ujumbe wangu ulikuwa ni ule, nisisahau ujumbe ambao nimefikisha, ni wanadhiri kutoifanya kuwa sehemu ya kutatulia matatizo. Unaumwa, fata dawa. Unaumwa, nenda kachome sindano. Unaumwa, kasomewe visomo. Unaumwa, kunywa dawa. Unatafuta mtoto, hii hapa mkono wa Idi huko hapa. Kuna hii hapa Hakul Mujarrabu. Wachai wanakusumbua, hii hapa kiboko. Na zingine nyingi tu. Sasa wewe usitoe ahadi eti nitakula ugali chini, nitatembea uchi mtaani bila nguo, eti Mungu ana shida ndo akuachie ili akuone. Mambo mpango huu Mungu hana, na Mwenyezi Mungu amekamilika, hataki vitu vya kipuzipuzi. Mimi nikifika hapa niseme wabillahi tawfiqi, subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta